Yeah, Donald Trump sasa rais wa Marekani tena. Mwandagazia? Mwalimu na la Mungu. Mimi nampenda Donald Trump, ndo maana nikasema ameshashinda uchaguzi au ni vipi? Damasiku. Ni nzuri, unaendeleaje? Salama kabisa. Trump amefanyaje? Nilikuwa nadhani rais tayari wa Marekani. Mwakilembe, usifurahie sana ujio wa Trump. Na wala pia usichekelee sana, kwa sababu ujio wa Trump ni tatizo kwa walio wengi. Sasa kwa viongozi ambao ni wala rushwa, viongozi ambao wanang'ang'ania madaraka, utafikiri walizaliwa na hayo madaraka. Kwa viongozi ambao ni wapigaji, kwa viongozi ambao ni wavivu, kwa viongozi ambao ni wazembe, kwa viongozi ambao wanaendekeza ujinga. Kwa viongozi ambao hawajitambui, kwa viongozi ambao sio wazalendo kwa taifa lao, kwa viongozi ambao wao muda mwingi ni kula bata tu. Kwa hiyo usifurahie sana ujio wa Trump. Huo unafurahia ujio wa Trump kama tu wewe sio mzembe, kama tu wewe ni mchapakazi, kama wewe sio mpigaji, kama wewe sio mtu wa kuungaunga, basi unaweza kufurahia ujio wa Trump. Trump ni mtu ambaye amenyooka, na amenyooka sawa sawa. Na kunyoka kwake sio kwamba tunamfahamu, tunamfahamu. Ameshakuwa rais wa Marekani kwa 45 kwa miaka ile minne, na alinyoosha dunia kweli kweli, na watu wakanyoka kweli kweli, na Marekani ikasimama kweli kweli. Kwa hiyo ujio wake yeye Trump ni watu wengi hawapendi Afrika hii. Kipindi cha Trump aliambia nyie mpambaneni na hali zenu. Watu wengi tulikuwa tunasaidia mataifa ambayo rushwa, wao wameendekeza rushwa, wameendekeza mgono, wameendekeza uzembe. Yaani afu sisi tunapa msaada tu ya ovyo ovyo. Akaambia nyinyi Afrika inabidi mpambane kwa hali zenu. Kipindi kile Trump ni rais wa Marekani. Lakini nadhani hiyo ilikuwa ni tatu kwa baadhi ya viongozi kusimama upya. Unakumbuka John Pombe Joseph Magufuli wakasimama upya. Akawa mnyoka vizuri sana sera zile za Trump. Kwa hiyo ujio wa Trump kwa umoja wa Ulaya, aliwaambia umoja wa Ulaya nyie mnaishi tu hadi kwa ujanja ujanja, mpo tu naitegemea Marekani sana nyinyi umoja wa Ulaya, ifike hatua mtegemee wenyewe. Yaani nyinyi mnaishi kwa mgongo wa Marekani. Lakini kipindi hiki sasa haiwezekani. Alizungumza hayo akiwa mkutano wa G7 uliofanyika Canada mwaka 2018. Kwa hiyo ujio wa Trump ni wa kufurahia kama umenyooka. Kama hujanyooka usifurahie ujio wa Trump. Kama hujanyooka kabisa makrembo, hujanyooka ujio wa Trump usifurahie. Ndio maana wengi hawataki Trump aingie madarakani. Ndio maana mbinu chafu zinatumika, kila aina ya mambo, imradi Trump asiweze kuingia madarakani. Mashariki ya Kati makrembo, mimi kwambie pia hawa wanaweza kufurahia. Mashariki ya Kati wafurahie kwa sababu Trump akiingia madarakani, basi huenda kukaa na utulivu na kukaa pia angalau na amani, lakini pia angalau ule tension ile vita kati ya Iran na Israeli vikapungua kidogo, sababu Trump anataka, lengo la Trump ni kuleta amani duniani. Lakini angalizo makerebe kwa Trump, angalizo kwa Trump, ndio maana watu wengi, baadhi ya watu mashariki ya kati, sasa Iran, sasa Iran anaomba Mungu sana, anaomba Mungu sana huyu bwana asiingie madarakani. Kumbuka kabisa na Iran, Trump ndio aliyemuua Kasim Suleimani. Na wakatangaza Irani ya kwamba kwa iwe ni mwaka mmoja, iwe ni miaka 1000, tunakitaka kichwa cha Donald Trump. Na hivi majuzi tu hapa, unakumbuka Trump amefanya majaribio ya kuuawa, na utafiti na uchunguzi ni kwamba waliolenga kumua Trump walikuwa wametumwa na Irani. Kumbuka huyo nabii wa Trump, na Trump kwa amesema kiingia madarakani, na kama nilivyokuambia juzi kwamba huyu bwana Trump aingia madarakani, cha kwanza kabisa ni aongeza Urusi. Trump hawezi kwenda mashariki ya kati, hawezi fanya chochote Trump mashariki ya kati mpaka aongee na Urusi. Akiongea na Urusi, basi baada hapo ndo aende mashariki ya kati. Bila hivyo ni ngumu. Kumbuka Iran na Urusi kitu kimoja. Kwa hiyo huwezi kwenda mashariki ya kati kumsaidia Israeli wakati bado wewe una shida na Urusi. Kwa hiyo inabidi Trump amalize na Urusi kwanza, tofauti na hapo hiyo makalemba hiyo. Kwa hiyo mashariki ya kati, mwalimu wa neno la Mungu, watu ambao wanataka Trump ashinde, wapo ambao wanataka Trump washindwe, kwa sababu hizi ambao nimezitaja hapo katikati. Na ndio maana, lakini akili ya Trump ni mbovu, ni kwamba yeye anataka akiingia madarakani, kama ataingia, lakini kwa sababu kumbuka uchaguzi huu unafanyika tarehe 5 na namba 5 namba mabadiliko, kama ataingia, na uchaguzi ni mgumu kweli kweli.
maana nilivyoona kwamba asilimia karibia wengi wapiga kura wa Marekani ambao wamekisha piga kura watu milioni 85 mpaka sasa, wengi wao ni wanawake. Lakini kumbuka pia kwamba Kelembe, kura rais wa Marekani haamuliwi aamuliwi na kura za wananchi. Hapo si maneno yananipata kidogo hapo. Yaani kwa wananchi wanapiga kura lakini wao hawaamui. Yaani hata kama tunapata kura nyingi hawezi kuwa rais wa Marekani. Unamaanisha nini kusema hivyo? Trump akipata kura nyingi hawezi kuwa rais wa Marekani. Kwa sababu kura za wananchi haziamui. Yeye mwenyewe Trump anajua hilo, sababu anaochagua rais wa Marekani achaguliwi na kura za wananchi. Unajua huko Afrika yenyewe ndio kuna mambo yale yale ya zamani kwamba wengi wape. Yaani kwamba eti anakula 170 ngapi sijui. Basi ndio rais. Kama ilivyo kwa Kagame hapo. Basi ndio rais. Marekani rais achaguliwi kwa kura za wananchi. Ni huku tu Afrika kuna huo uhuni. Mama box ameibiwa, huo ujinga ujanja. Kule hamna tena box kuibiwa sababu wananchi wanapiga kura kumchagua rais wanaomtaka wao. Lakini kama hiyo haitoshi, vile vile ni kwamba wapo wale wajumbe wa kudumu wa uchaguzi. Kama member electoral college wa ile kamiti ile, wajumbe wa kudumu wako 538. Wale ndio wanaoamua nani awe rais, nani abaki benchi. Wewe ndio unaoamua. Na rais, na ili uwe rais wa Marekani mwalimu, lazima uwe una kura za wajumbe wa kudumu. Hata kwa za wananchi. Hilo ndio maana tuna wakati mwingine sema uchaguzi wa Marekani kama ni gereza. Lakini sio kama hazina maana. Zinazingatia sana kikatiba. Kura za wananchi zina maana yake. Lakini wanaoamua nani awe rais ni wale wajumbe wa kudumu wa uchaguzi wa Marekani ambao wako 538. Wale wazee wale. Sasa wale, ili mtu awe rais inabidi upate kura za wale wazee. Ukupata za wale wazee 270. Upate kura 270 ndio utakuwa rais wa Marekani. Tofauti na hapo wewe utarudi nyumbani kwenda kukaa na wajukuu. Trump na watu na miaka 78 na hali Kamara na miaka 60. Na Trump na watoto watano, Harris Kamara hana watoto. Trump amewahi kuoa mara mbili, Harris Kamara yeye kaoa mara moja. Na mume wake ndio huyo Myahudi. Trump yeye anapinga mambo ya ushoga, Harris Kamara anaunga mkono ushoga. Trump anapinga usagaji, Kamara anaunga mkono usagaji. Trump anapinga utoaji mimba, Kamara anaunga mkono utoaji mimba. Trump anapinga wahamiaji, Kamara anaunga mkono wahamiaji. Trump anapinga vita, Kamara anaunga mkono vita. Kwa ni wewe Makelendo na akili yako uchague, unataka unataka mtu anayeunga mkono vita na usagaji na ushoga, au mtu ambaye anataka amani na uchumi duniani? Kwa hiyo tunawaachia wa Marekani. Kwa hiyo mwalimu na la Mungu, kesi ikatokea wakagongana. Sasa Trump anakula zile za wajumbe wa kudumu 270, kama anakuwa za wajumbe wa kudumu 270, ndipo wanarudi kuangalia nani ana kura nyingi za wananchi. Yaani washigongana kule kule juko. Top 270, maana ili ushinde uwe rais uwe na kura za wajumbe 270. Huko Afrika nyinyi ndo mnachezea demokrasia. Yaani nyinyi kwa Afrika Makarembe mnacheza. Yaani mnaita michezo kwenye demokrasia. Ndio tatizo naanzia hapo. Wenzenu kule, unajua Afrika Makarembe, na maana kuna mtu mmoja alisema kwamba Afrika hata mpumbavu anaweza kuwa rais. Unakumbuka hiyo kauli? Nakumbuka. Hata mpumbavu anaweza. Yaani na mpumbavu kwanza mpuuzi, Afrika anakuwa rais wa nchi. Kwa sababu gani? Sababu namna ya kupata kiongozi Afrika imekani ni ipo tu. Yaani nyepeni rais mno mtu anakuwa rais kiongozi Afrika. Lakini Marekani ni ngumu. Wananchi wakuchague. Alafu wajumbe wale wa kudumu wakuchague. Alafu mahakama bunge la Marekani likuchague. Alafu mahakama iidhinishe. Alafu ndio uapishwe. Alafu unaapishwa mwezi mmoja, miezi karibia miwili baadaye. Unaapishwa mwezi wa kwanza tarehe 20, hiyo ndio tarehe yako kuapisha mtu. Kwa hiyo Makelembe mpaka hivi ninavyozungumza ni kwamba ni kesho wakagongana, basi wataangalia nani ana kura nyingi kwa wananchi. Lakini mara nyingi miaka yote kipindi cha uchaguzi wa kwanza Trump alikuwa na kura nyingi Hillary Clinton. Hillary Clinton alikuwa amemzidi Trump kura karibia milioni 2. Gap hilo. Alikuwa amemwacha Trump kula karibia milioni 2 Hillary Clinton, lakini Clinton hakuwa rais wa Marekani. Kwa hiyo unaweza ukawa na kula nyingi, watu wakakupenda tu, wakakupenda tu, tumpe. Ukashanga baadaye hujapewa. Umekupa wananchi, amekupa kula na wewe hujapewa. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kinashangaza. Lakini awamu ya pili kati ya Trump na Joseph Biden ambaye anamaliza muda wake sasa hivi, mfadhili wa vita huyu, awamu ya pili, maana ni kwamba Trump pia alipata kura nyingi zaidi kuliko Joseph Biden kwa baadaye. Lakini baada ya kufanyika, Trump alikuwa na karibia milioni 81 kwa kula milioni 75. Kwa hiyo Trump alikuwa na kura nyingi kuliko
Joseph Biden. Lakini kwa sasa hivi ninavyoona mwanzo ulianza hivi, kwa mtoka sisi tunavyozungumza na wewe Mwakilembe ni kwamba hali Kamara na kula nyingi za sababu kumbuka wanawake ni wengi Marekani. Wale kama wanawake kama milioni sema milioni 100 na 70 mpaka 80. Hiyo wanawake ni wengi kuliko wanaume nchini Marekani. Kwa wanawake kwa wingi wao kwa lazima tunasema kwamba hali Kamara watampigia kwa nani? Wanawake wananchi wanawake watampigia kwa hali Kamara. Lakini kama haitoshi wako mashoga. Yes. Watampigia kwa hali Kamara. Sasa mashoga hawa waeleweki. Wengine ni wanawake, wengine ni mashoga wa kiume. Hata wao waeleweki kama ni wanaume au ni wanawake. Hao na wenyewe mashoga wanaweza kaingizwa kwenye kundi la wanawake. Hatuwezi kujua. Sababu hawa pia wanampenda sana hali Kamara. Japo una taarifa ni kwamba hali Kamara aliwahi kuwa nani. Lakini tuache na hayo kwanza. Usio katufungia tena. Wewe mwalimu. Aliwahi kuwa nani ba? Wasi wakatufungia tena ba, sasa mimi umenifungia kule kwangu. Aliwahi kuwa hivyo, maana huyu sio kama mtu hajaolewa paka leo si msagaji. Wewe ana miaka 60 Kamara, ana miaka 60. Na hiyo ameolewa juzi juzi, yani kaolewa juzi juzi tu hapa. Ndio kaolewa. Kwa sababu gani? Alikuwa msagaji. Kwa wasagaji wote Marekani. Mashoga wote Marekani. Na wale ambao waeleweki ni mashoga au sio mashoga, makwara wale wote. Na wanawake wote kwa ujumla wanapigia kula. Basi ndugu yao ambao wanafanana naye wao huyu sio mwingine anaitwa Harris Kamara atakuwa mwanamke wa kwanza atakuwa mwanamke wa kwanza mwenye wa kwanza kuongoza Marekani katika taifa hilo rais wa 47 kuongoza Marekani lakini pia atakuwa mwanamke atakuwa binadamu mtu wa pili mwenye asili Afrika mtu wa pili mwenye asili Afrika kuongoza Marekani atakuwa mtu wa kwanza atakuwa mtu wa kwanza mwenye asili ya India. Unajua unaye huko Afrika, yupo India, yupo Marekani, yupo. Ndio hapo nitaka kuuliza ni Muhindi ni Muafrika. Mara ya kwanza kipindi anasoma Harris Kamara, unajua Harris Kamara uwezo wa kichwani ni mdogo sana. Isipokuwa kwa jina lake. Ila Kamara, yeye anaitwa Kamara Harris. Kwa jina lake ni mtu mwenye bahati. Ana bahati uwezo wake kichwani sio mzuri kwenye siasa, sio mzuri sana kwenye siasa. Mara ya kwanza kipindi anasoma anakuwa alikuwa anaogopa kusema yeye ni Mwafrika mara ya kwanza. Anaogopa wewe na mimi ni Muhindi. Wewe bwana wewe ni nani? Na mimi ni Muhindi. Alikuwa anapenda zaidi kujiita yeye ni Muhindi kuliko kujiita yeye Mwafrika. Alipokuja kuingia kwenye siasa akaanza mimi ni Mwafrika. Sio unanielewa Mwakilembe? Kwa nini mtu akubadilika badilika? Leo juzi hapa asema nitafanya kila namna vita viishe. Kwa nini akufanya vita viishe wakati sasa hivi ni yeye ana nguvu serikalini? Tukumbuka Marekani inaendeshwa na Kamara. Sio Biden amezeeka. Kumbukumbu hana. Akili imeshaisha. Umri umeenda. Anasinzia ofisini. Anayeongoza nchi ya Marekani ni Kamara. Anatuambia kwamba atahakikisha vita vinaisha vyote. Vita vinaisha vyote. Kwa nini asingemaliza vita hivi yuko ofisini? Unajua bado yuko ofisini? Ninakuelewa. Kwa hiyo mwalimu na Mungu akishinda ameshinda kwa sababu ya bahati, sio sababu ana uwezo. Lakini akishinda Mwakilembe. Akishinda Harris Kamara maana yake ni kwamba vita vitaendelea Mashariki ya Kati. Yaani wani hicho kitu wasahau. Vita vitaendelea Mashariki ya Kati. Nikimaanisha kwamba yule mama mume wake ni Myahudi. Na kile chama chao kile cha Democrat kinafadhiliwa na Wayahudi. Japo wanang'ata na kupuliza ni tabia ya Democrats. Democrats wao ni watu wa kung'ata na kupuliza. Kung'ata na kupuliza tabia yao hiyo Democrats. Kwa hiyo naamini ya kwamba mimi huyu mwanamama ni kesi ikatokea kwamba akashinda. Vita vitendea Mashariki ya Kati. Lakini Urusi ya Vladimir Putin. Ndio kipindi chake cha kutamba. Hakuna kipindi ambacho Urusi itasimama kama kipindi cha Harris Kamara. Kama kupata kuwa rais wa Marekani, Urusi itaendelea kusimama tu. Itapanda juu zaidi. Hiyo la kwanza. La pili, China kama China itapanda juu zaidi sababu kumbuka Marekani naona ni kiongozi ambaye ni unajua seven atakuwa ni sasa atakuwa ni mdhaifu kwa sababu ni mwanamke. Hapana. Ila tu utawala wa Democrat kwa ujumla wake wote ni watu kung'ata na sio wazalendo. Sio wazalendo wa nchi yao, sio wazalendo wale. Nguvu kubwa imeweka vitani. Sasa in case Kamara kama rais wa nchi ya Marekani, vita vitaendelea. Urusi atapanda juu kiuchumi. Sasa hivi yuko nafasi ya 4 kumbuka. Yuko nafasi ya 4 kiuchumi duniani. Urusi huyo. Sawa. Atapanda juu zaidi. Haya, vita vikienda kama atakuwa Kamara ndo rais wa Marekani. Sawa. China itafumuka zaidi. Juu zaidi China. Umeone? Irani huyu hao wajeni hao.
atafunuka zaidi kwa juu zaidi. Alafu miungu itapigwa kipigo ambacho sio cha kawaida. Mpaka Kamara apate akili timamu. Mpaka aje apate akili timamu. Yaani zaidi itapigika vibaya mno kuliko kawaida. Makleni. Kama sasa hivi yenyewe na wewe makleni betangulini inapigwa makombora kila siku Israeli. Inapigwa makombora kila siku. Kila siku inapigwa makombora. Chakuma yake ni kwamba kama ataendelea kuwa rais yale makundi yote mashariki ya kati itakuwa ni kichapo ni alafu kingine. Na kama atakuwa mtu Kamara. Na hapo wakati wasema inapigwa makombora kuna taarifa moja nimeishangaa sana. Nini hao Hezbollah wametuma drone ambayo ndege 15 za Israeli zikaanza kuiwinda hiyo drone ambayo haina hata rubani. Sasa ndio hicho unachokiongea sasa. Sasa wameanza kuiwinda na hiyo ndio nimesikia imepiga kwenye imekuja kupiga kwenye makazi ya Netanyahu leo asubuhi. Ndio hapo sasa. Kwa maana yake ni kwamba kama atakuwa rais wa Marekani, hii Israeli ni ndebwedo. Hii ni chapati, ile miji ya Galilaya ile, iwe mji wa Haifa, Tel Aviv, hiyo miji yote. Kwa hiyo mwalimu neno la Mungu kwamba kama akiingia madarakani, huyu unaona Israeli na Irani wataingia moja kwa moja vitani. Moja kwa moja. Lakini akiingia Trump, simaanishi kama Trump atatumia nguvu ya kivita. Trump ana akili. Sawa sawa.